Kama si Daddy Nelson nikidhamu mwiki singe kwa hapa Kenya, nimepigania sana miaka miwili na mitisaba mpaka nimerudi hapa Kenya. Mtu anayeniona niko hapa niko hai sababu ya Nelson, na kama si Nelson singe kwa hai. Haki Mungu ambariki. Jina naitwa Chokori Rehema kutoka Watamu, Kilifi County. Mtoto wa tatu katika watoto sita. Niko na baba na mama. Lakini shida iliyoko nyumbani, babangu hana mahali pa kukaa. Chakula ni shida. Pia tani baba tari yuko peke yake, hayuko na mtu. Mama aliondoka, niko na kama miaka 11 sijaona mama. Baba bangu alikuwa akinitegemea tu mimi. Kazi yenyewe hakuna. Kazi yenyewe nipate nikose. Mimi na babangu tu. Na mimi ndo nitegemea kwa baba. Tako.